عيسى ظهيري يكربو مشوزا وانا عروسي بابا نوريو شوفو كان انا في بلاهو وكاربو مشوزا باو سيماتا كومور وعيسى غوتاياب Wanaruka, wanarusi. Nimabainukana. Owalohule. Yawapekali mkwezi.
Bwana harusi niwaambia ukana ila harusi ya shehi kaja furati. Kwezi mba bwana harusi ngantoka siharma ze place sa staking kwezi. Uzima te komodo Iwaganyu kana usiku jaunu unusuku mashuhuru ya ukana ya uzima te komodo ubwana harusi zimsi za leho shahina usiku rashelewa supara uzima te komo uzima te komodo wopare bwana harusi waja wamuzisa nongo banu wambangia nongo banu zuki wangu fundi wangu Ali Hassan bwana harusi baba hanulio ewa abjosi lusami kwesi nimeshewa ituma tomo humu mjini usanda huna hea mze shefu walio alimshida kujo nudhuri ya banu bwana harusi kwesi baba hanulio mimwana haho mimwana stilo Jijohaza unidwa hili yeba na uzima te komoro unu ushuku mashuhuru ubana harusi ujebanu ujoni kwaze izahunadhimu abjokana ubana harusi zinu tinjema shazinu njema na njema mruzaba ikamuguzionu ubana harusi holio mbaba Eric na mbaba Nolin Kwezo tukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bano, isha mashamzima wa utu hanza, ni utu ya utu ni hanja. Sha, bwana harusi wa hii, iladhimu nifanya madatu matalazuzio hae. Sha, nga mimwade leji. Abonge bwana harusi, kadrobe leo, mji umema wa hao kamuka benze. Kadrobe leo, masi umema kamuka benze. Kadrobe leo, Mwosu ni mwema hoka mwema mwese Rambe lea uro Sikecha nchufa mwela bari Shanga rambe lea uro keche manohoa Garambe lea wana arusi Kuna ukacha nchufa mwela bari Shangu jokache manohoa Amunga kwa zima na arusi Garujua lia haho Karumwa na wapuwa kamba chuna Wemu na pwale kamba la sunuru Wasulika o mchofu niko jojojo Mwazina Wafuasulu, amuka kwezi wa tukufu na mkanadhi ba Leji ilo kwa yolo lolo Sina shume talazulu lolo Shaka shukuri ya mnesengu na mshukuri ya tewezi tukufu Haina mnapote kawajo kwa ajiri Samahani wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na kazi bwana harusi Uzima te komoro Imambani ukana Harumandongo njema chasinu Woka bismila Bismila Woka bal ashraf Mazowea Wazimane uzima te komoro Thank you.
Udima de Komor Mimin Rogovanu Sirenge Ibel Ashrafila Itanani Zukiawa and Harus Swamaulida Wasinauduasa and Rushahae Waratwai Ganjopara Fundiwangu Al Hassan Ribabadukana Harman Rongo Kuchasinu Poliho Wosokam Runduaz Habe Salam Ganjopara Fundiwangu Nzewangu Sadima Garan Yajernike is a high sticker. Thank you.
Lihula ni Madam Gula Mali Zainaba Hamaga Saidi Sumbusa hautamania bwana bibi harusi ndio zifani zilizo mbili Nyasululu na Wenyamwangu hariali zishiri wajahu lihula ni Monsieur Zainuddin Mademoiselle Angeline Mademoiselle Sauda Abdou Karim Mademoiselle Saloua Autamania Bwana na Bibi Harusi Watinaudiwaza Mjombahe Gula Mali Hariali Ziwi Kume 50,000 Wajauli Hulani Monsieur Abi Amri Bidilaji et sa femme Kamaria Kiso Madi Ali Sambauma et sa femme Ibrahim Mohamed et sa femme Amina Abiamri Shamsuddin Ibrahim et sa femme Eshata Bakar Kwaulule Timboilo Samanabana Bibiaru Saral Zushiri Wajauli Hulani Monsieur Ibra Mswali Nimwana Mswahi Fatima Mswali Autamania Bwana Bibi Harusi watinadiwaza ze famili zombili hususan de famili Sululu hariali ziwikumi wajauli hulwani madamu Ashata Said Abdallah Said Hassan aulule jima watana Bwana Bibi Harusi watinadiwaza letengu ikaundu la kukuzai shuhulinu hariali ziwiziraru animateri nzorenge zimamla Utima Takumor, Novanukana, Siremre, Ban Asma Jila, Nitamani, Madame Sanuddin, Sanuddin Bajou, Kamu Kurio Haku Haku, les présents de Kualeo, Kaujai Rengi, Sorabuyam, Jobahi, Alifa, Zahanou Lyokuria, Avaha, Kanjopara, et Madame Mohamed Zimbaba, Jarniki Harus, Harusi Vasmana, Utima Takumor. Ah.
Maisam Ibrahim Maulida Wasim Ibrahim Watamani Abana Bibi Harusi Watina Uliwaza Mbaba Hao Ibrahim Maulida Hariali Zihizili Wajauli Hula ni Mesue Nadine Ali Wamla Sukari Safamo Hafswata Janfar Ahulule Jimba Watamani Abana Bibi Harusi Watina Uliwaza Kukufu Kanyo La Uziri Yaban Hariali Shihi Animateur, nous ringuez. Quoi dire? C'est que Barna Machim, Tamanié, Zukiwaw, Zewaw, Atakawa et tout de suite, ancien joueur, Briakao Tamagoli Haku, Nitamanié, Ali Bakar, Nanem Dumshahahe, Halima. Abokana mfaransa wazima na fundi wangu Ali Hassan Faransa wazima na Ali Hassan uzima te kumoni Thank you.
Bwana harusi mzee wangu nguli ya maulida ya puhali dahula sululu karu shukrao arunukao bahati njema ya hee masihai yesu wa leo ya ukana uzimate komor waluna huu nika kurso andahafu na huambia ukana imwana nyuho hamada poshua kajahurati asahuduri ya wangu nana imwana nyuho angapegu bwana harusi mzee wangu
Gue namna alia tezomu kwa tuwahe Gebanu wa ushangria Sirenge barnama chila kwezi Itamaniye Zuki wa Bwana harusi Kuliho Yusuf Maulida Nana mbrumisha hae Baba hanu walio Simtamani ni barnama chila ya mfaransa Baga mjokana ni wanru wa faransa Lazim staikini mwezo leki wenda Nana unanyenu sipia Wakoka ulani wa faransa Fundi wangu Alhassan Mbaba alulio Rijohutatia Jeo nikeza ho Vele jimbo Bwana harusi Rihambia ukana Anda na mila Shimejua wali bakari Bwana ukana sisi yabo Namna yani anangali yao kamshukuriyo Bwana harusi Kamru mwezi wa Shuhuli Mwezi wa dola Dola ya mafaka Wazima na Muhammad Pitkwe Uzima te Komoro Bwana mafosho vera Dola wazima na Muhammad Pitkwe Bwana harusi Nasi Muhammad Pitkwe Kibano ha Wow.
Lihulwa ni Monsieur Moussa Chaban et Madame Saadia Sonia Letissa. Autamani Abana Nabibi Harusi Ariali Asaero. Monsieur Moussa Chaban et Madame Saadia Sonia Letissa. Letissia. Waulu le Jimbo Autamani Abana Nabibi Harusi Ariali Zizili. Wajauli hula ni Monsieur Yusuf Kode Marseille Autamana Bwana Bibi Harusi Ariali Zizi. Wajauli hula ni Madame Monsieur et Madame Rukia Abdallah et son mari Angabe Autamana Bwana Bibi Harusi Basiraduaza le Tenguela Kuze Chulin à 15,000 francs. Wajauli hula ni Madame Swalihi Hassan Arabia Autamana Bwana Bibi Harusi Ariali Zizi. Wajauli hula ni Monsieur et Madame Abdurazak et Noéline et ses enfants. Autamani Abana Bibi Harusi Hassan Ero. Wajauli hula ni Monsieur et Madame Abdillah Albinos Roseline. Autamani Abana Bibi Harusi Watina Uduaza et Famia Ya Andil Abi Albinos à 50 euros. Wajauli Hulani Saadi Mohamed Swalihi et Kokomana Jafar Said Hussein. Autamani Abana Bibi Harusi Watina Uduaza et Tengoji Tukupulovan à réaliser une distance. Animateur, nous venons de l'île. Rimamia Lukana, Ousima Tekomor, Shinushama Shazaman, Wan Harusi. Karna urhasi wala karna uzia uhambia ukana njema akaziolo njema mbuzamba akamoziolo wana harusi e mwananyuho kwa yele nwaru nana e mwananyuho waladi kwa ufano siwambia ukana usuwa leo unusu kwa ukana lidaho la unyamangu nana na lidaho nefami ya wasululu usuwa leo Watuzam Tazan, Gardio Paro, Fundong Alwasan, Ujerandi Okana, Njema, Uban Harus, Njema, Watmana, Ultima de Komor. We'll be right back.
Bwana harusi, niwaambie nukana. Ndola ni kina baraka. Wana waunde baraka. Bwana harusi, imananyuho. Hamada umuri holi holata. Kachaurati gevamu. Nana imananyuho samadi wa ufamu. Watina uduwaza na Jimu Hamed Rasalani. Wa ufanu
wa shulia e shulia ho wasina duaza captain jea de presence ya ikwe fundi wangu alhasan mbabahanu ulio rijogutati ya wangu kwe lihulwa ni monsieur et madame BNP Paris ba Yusuf Maulida Dwara Atwal lihulwa hariali zihitume watamanyabana bide harusi nuwangu pia wala pari nuwangu wa Marseille nami lesego li vanu kutu monsieur et madame Gaga Sada Rukia Mbajini aulule jingwa watamanyabana ya bide harusi hariali zihizine wajau mama Duria Bangwakuni aulule jingwa watamanyabana Amina Maulida Autamania Amina Maulida Eso Marie Amir Ariali Zuzi Monsieur Tupaili Abdallah Manana Banharus Aulule Jimbo Autamania Bana Bibi Harus Watina Udiwaza Efami Sululu Upando Hangwa Mbeshleo Marhaba Ariali Zuzi Wajau lihulwa ni Monsieur et Madame Yusuf Bangwakuni Kajabino Mbaba Monsieur et Madame Yusuf Yunusa Monsieur et Madame Yunusa Bangwakuni Aulule Jimba Tamana Bana Bibi Arusi Ariali Shiwi Monsieur et Monsieur Hamad Monsieur Haddad Rassalan et ses frères et ses frères et soeurs waulule jimbo tamana bwana bibi harusi ariali zihizini wajau wana wa ali madi rasalan waulule jimbo tamana bwana bibi harusi ariali zihizi sana ani mape bwana harusi rihwambia ukana usiku wa leo emwananyu ho ujoja kauja ya hukibise balo swa leo bwana harusi wa vidi mwaha wa simana mmadi bwana harusi riwambia ukana emasababi ya mji wa jaurasi wasiadua za jamali Ngovan Nana imanyo zendu Kajaurati Watina uduwaza Wana harusi wabili Kulio shamsi Kana msukulia ukwezi Ne presensi ya hao mesu shamsi Mwaha watimana mmadi Ayi Aya Arende Thank you.
Haini ala tela kilea he gaminio. Fundi wangu Ali Hassan, jawabu ni kesa ufikra pe. Ah!
Chauffeur Mali. Bismillah Mwana Harusi, Wasmana Mohamed Mzimbaba, Olio Babati. We'll be right back.
lihulwa ni monsieur et madame Yusuf Zahahe Zalhakam Madi hautamena bwana bibi harusi ariali zii zitan 50 euros monsieur et madame Ali Bakar et leurs enfants kwa ulule jimbo hautamena bwana bibi harusi kwa sinadiwa zare tengo jitukufu kalula uziri abano wa 50 000 francs wajau lihulwa ni taslima waladi Autamani Abana Bibi Harousi à 50 euros. Monsieur et Madame Amjadi et ses enfants et sa femme Absoata Yusuf, pour le Jimba Autamani Abana Bibi Harousi à 100 euros. Monsieur et Madame Ismaël Bakar Abdallah, Roi Rouyati Toufail Rouyati Toulaïdi Jamadar, Aujourd'hui, je vais vous donner un billet à Rousse à 20 000 francs. Wajaou, monsieur et madame Saïd Bakar Halima Zubeir. Aujourd'hui, je vais vous donner un billet à Rousse à 10 000 francs. Monsieur et madame Amir Abdallah Bangwakuni Amina Maulida. Monsieur et Madame Amir Abdallah Bangwakoun Amina Maulida Wajaou Waoulou le Jimba Otamani Abana Bibi Harousi Watinadi Wazale Tegulovan à 50 euros. Animateur Ndouindele. Dimate Koumour. Je m'appelle Noukana. Usiku wa leo ni usiku wa ushesa. Ma mzee wangu papa Parsi RDDB waitwaltusud janse gardien Ivan kajaura tu bwana harusi bwana harusi siwamba Amina Bera Suli Wazima na Muhammad Mtis Shukran kara shukuri yao Ishifal Dusit Oliho Ali Bakar kara shukuri yao ni presence yao kwesi Bara haba meji Bera Suli Wazima na Muhammad Mtis Thank you.
Salam, Faizati, Autamania Bana Bibi Harusi, Njobahao, Bana Harusi, Wasinadua, the same way to Kukukan, with Auduriabana, and Zizitan. Wajauli Hulan, Messie and Madame Abidin Adija, Autamania Bana Bibi Harusi, Wasinadua, Umaya, and Salma, Ariel Zizitan. Wajauli Hulani, Monsieur et Madame Alimze Saadi, Alimze Saïda Swalihi, Autamania Bana Bibi Harusi, Watina Udiwaza Tengojituku pour 15 000 francs. Wajauli Hulani Mama Toto Saïd Bakar Mze, Autamania Bana Bibi Harusi, Watina Udiwaza Abdurrahman Bakar Mze, Laetitia, les Tengojituku pour le camp de Louvain. Wajauli Hulani Riska Mohamed Mwana Maliza Ali Amani Mwana Fatima Mali Ali Autamani Mjomba Hao Gula Mali Watinaudiwaza Mjomba Hao Souf Maulida à 5000 francs. Monsieur et Madame Chaban Issa Mali Fauzia Saadi Aululeji watamana bana Bibi Harusi, watinaudiwaza Isufu, Madi, Esafama, Dwahara, watinaudiwaza Isufu, Maulida, Esafama, Dwahara, Atwai, Ariali, Zizi.
Wajau Ahmed Ibrahim et Asmahan Papa Pomme, Salwa et Sayan. Wahulule Jimbo Automana Bana Bibi Harusi à 10 000 francs. Animateur Ndwendile. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba Dukana. Sukutaleo voto la sabun. Yoroha wana harusi. Yedu habidi harusi. Bamkepara. Mse wangu. Wana harusi. Uliopa ye. Uliomeba usham. Yajia tekeze sabun kwezi. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي كوزي وزو هانغو وكيانا ناميلا ونشو هانغو وزازا هانغو وليو هرمالي تغولينو وانغازي جملوبانو وانرو والو هرمالي شبكة الانترنت يكاوندو ورنغاليا وهرما اما بانغون سوفيا Usiku ya leo wakati amada unu ekarwasili vahano amada varu voto lomba hindu ya mwao sabuni ikawo yomali la wao handuza hindu ume weda handuza hindu mshe timibanu hele zina la he lidahu la sululu ikawo nduwaza ya gula wa maulidaba wana kushoni hae Nale daho la mwina wangu Ikaudu wa mzaya Humu meni hae Nano wa baba tukufu Ikaudu wa lovanu Ikaudu Watendewa ni shofira mmadi Ikaudu mbaba Ende ateli harwale tegodinu Shofira mmadi Nana wa usufa maulida Na mzee Abiamri midilaji Nano wana nyawatipia ikawo wala harwale daho la sululu Ikawe manashu wangu wala Muhammad Alibaja Harwengea ziyo mjavano Wajombao daho nyawatipia Nane mazmeji otipia watina badi haswatan alibakari Ikaonge vano Wanabadi hime vano Shidu hati kashidu hawa maudu Shani tekeleze sabuni hiyo Niinike lidaho la wenya mangu Ikawo watendewa ni mwanashe wangu shimeji wangu Abdurrazak wa Hussein Mbaye wa Hussein Ali Aman ya huna wajemru ya jiare ngesa guninu tinikiwazi hujana za wazo wa watu wazo hafijo au kana lida hui lunga linambul parao bimpe pariba ni karaba bimpe pariba iyo madi ilo haruma ba tafamba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tafwa Kwezi wa tukufu Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Huwa kala he famiye nye mwangu Yaho kula mali geja ngoma Kula mwani wa hiyo kutuwe mauna wale mehu Angalia wale Sululu wa nye mwangu Mwenye mwangu umkise kata buwana Na wanda wenda utene wa nye mwangu tene Yaho kwezi wa tukufu Lina hule nye mwangu ula tenelene Abdurrazaku wa usaini kwa kada bazo shawajwa ukana wa amini ukana haina torabu ya kiada na mila izo hana sabuni izo hale daholo hamza bibi harusi ama kazi wa tukufu wenye mwangu kamili wabani mwembeni ukana wabesha marahaba kwa kada bazo shangwa batu watamaulu likingazija ijairema Sha Abdurrazaku anongonyaba la hambani mwende ni mna mwamtiti Wabani wame kawo nye mwangu wakula Ukwa lele jafi Ukwa lele japaya Aukamfika azaya Ni wangu saru mwachendo
kaja pori wa Musa kwenye mungu huo kinitoa Musa e kampa ya Isaya yo Musa uko msiruni kaja pori ima Musa tena yo Musa alumwa jendo sha wenye mungu amalo kebukla mali kama kini ba wenye mungu ule la chokutu ule la alumwa jono wa Musa alumwa jono kwezo tukufu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garenele yao ni majibu kwa ya tamaniwa. Monsieur et Madame Abdurazak Hussein, Noéline Goula et leurs enfants, Nazma, Nazda, Naïm, kwa hulu le jimbo tamani bwana bibi harusi à 50 000 francs. Sœur de Amir, belle sœur de Amina, Maulida, Bangwakuni, Ikaungueshi, Paris, Atamani le jimbo atamani bwana bibi harusi na Amina Maulida Hariali Zivi Shirin 100 euros. Ziukume pardon. Fazal et Omar Abdullah Ndwamana. Fazal et Omar Abdullah Ndwamana. Kwa le jimbo atamani bwana bibi harusi à 50 euros. Monsieur et Madame Swalihi Zainaba Itiso, kwa ule jimbo atamana bwana bibi harusi a 50 000 francs, a 50 euros pardon. Papa Mze Abdou, Papa Mlamali, fils de Macron. A ule jimbo atamana bibi na bwana harusi, watina udiwaza Usuf Maulida, famille Sululu, famille Haji, famille Wenya Haji, watina udiwaza Ali Madi à 5 000 francs. Animateur, venez, venez. Udiva de Komor, Nategor de Komor, Bwana Harusi. Wananyuho ushabadua huni mjini wa Jaurati Paskali Nana Hamada Hamada Swalihi wa Jaurati bwana harusi wa Ovanu Wamanga bwana harusi wazima Neshmejuaho wanama bwana harusi wale sajibililaji Regela na majini tamani ya jimba na mesi na tufai Ipreza sata kwe
Komor bwana harusi usiku wa leo siku ya utu wa furaha kijudu wati toshoka mauti usimate Komor wadona ufurahisha usiku wa leo wenye wangu nana wasululu leo siku wa furaha Matakelwa Wazima Saidi Mangaran Wahimi hata Achofe
Madame Asmani Hubabi, Amani Ibrahim Sabiti, Otamani Abana Bibi Harusi, 25 000 francs. Wajauli Hula Noa Nawa Wajuhua Bana Harus, Riska Mohamed, Mana Maliza Aliaman, Mana Fatima Mali Sambauma. Waule jimbo tamana bwana bibi harusi letengo luban a 5000 francs. Papa Mze Abdou, une réclamation. Papa Mlamali, fils de Macron, a oulule jimbo tamani abana na bibi harusi, watina udiwaza. Watina udiwaza e famille ya hajali fumbuli. À ta mania et famille à Hadjali Poumoun, à 5 000 francs. Bonne Harousi. Rwabi Aukana. Et Mazalabi Walevan, le Swaneo. Wachiviwao, le Swate Komor. Et Chizanuao, Mwana, on a fait fou. Gevan, à Shangaré, Julia, au Pays. Amina, Wazima, la Poudouam, Ali Hassan. Thank you.
Lihulu ani Mariama Halidi, Mama Hashimia, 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 Mama Hash
tamani ya bwana na bibi harusi kwa sina diwaza yenya wenya mangu na nya ne famille wa sululu ha 50,000 francs mama urango zakaria au lule jimbo au tamani ya bwana bibi harusi a 25,000 francs Kwezi Bwana harusi mnashoa sabisidi kachaura sijevan Dibabanukana Ibarna machi ya heo zimate komor Shangendo na ule shambwani Bwana harusi Gabuna dhirivanu Ya heo Mjuhuwa bwana harusi Mjuhuwa bwana harusi naimu Na tatuwa henu zu Watuwa hena ziria Mbaya hao Wasinamduwa sa mjomba hao eri kikula Mjuhuwa tuwa hena ziri vanu Ewa Wajoka utuwe na ziri kwezi Kamjoro linda rambabi razi Uzima de komoro kwa unazimbo zima Charaka zari mwambi elukana Ka Lindele jimbo zima la mwiso la uzima de komoro Shatele zima la jimbo zima la hufa Shana itwana Manama Pascal Zuki wangu Ubwana harusi nga jaurasi ngevangu Kuja, kuja umo huja mbwana harusi Wazima ane uzima te komoro Gende bo masaro Masaba Masaro Masaro Vale grossiste Amjad, grossiste Thank you.
wisufa oimana mwezami ya dibeme Awazali saranguwa lena lewa umbuzi onesu Ya wisufa oimana mwezami ya dibeme Awazali saranguwa lena lewa umbuzi onesu Ya mina kajalala Aumoni samata, nebele usoni Ani nakajalala, ani nakajalala Aumoni samata, aumoni samata, nebele usoni Wasungusa waluwana wezani ya dimena Wazoni sarambu halena leo wazi wanisu Wasungusa waluwana wezani ya dimena Wazali sarambu halena leo wazi wanisu Na gula kajalala, na gula kajalala Aoni samada, aoni samada na wewele usoni Na gula kajalala Mpakanda hapo Samahani ya ukanya danana jati tazakiku Changa kwa nukajia tuyo nadhiri Rilao magunani, rilao shembani Rikana tuwa manizo kana Kana elini nda wa wakume Ritsoha arumaye ekume Riondana na 2,850,000 Ema chuzwe kao ni haundarumwe tuarabuinu 2,850,000 Zihi majana matano na mengo fukari Zihi majana matano na mengo fukari Kwasi Emwana masuarez Tutamane morso hile abasila udu asema na mshuangu Fatma Abdala Ibaba ni okana Ngabona dirivanu ya he mjuwabwa na harusi Nana tatiwahe nuzu Na mjombahe Rikigula Rikigula we mwana bwana harusi Ya tuparumona seni hujamone seni leo Lodo suku wa ucheza Wa ugo usufa hidi Usuku wa ucheza leo Nena mzewahe shamsu Wa ufanu leo Mwanama Mwanama na mshuwa bwana mjuwa bwana harusi na jeunu Na tatuahe nuzu na mjombahe Rikigula Na mzewao Shamsu Rikigula Mzoba aluludo huona Watuwa huona wa huona hama zana zwa sosyo Baa Facebooku nge pino sikuwa leo Umika mikro Umika Mzora nge mika batzai Ha Weshi ari ari tola mbalo pochoni ba Basi msambe za saten Jukowe zambi Beri Raha Raha Thank you.
Nana, if I knew when I'm who, Nana Famisululu, Ezejema, Zahawa, Zahawa Mau, Shangaru Shukuria, Quest, Yesoda Sede, Yovanuleo, Mopatituro, Shamashavini, as Ivan Pakato, Choferan Madi, Turoya, Basti Sode Sede, as Ivan Leo. Et toi, la bonne Jova, Olio, Benjatin, oui, des moines Zanoua, Zanoudini, Mou, Nana, et moi, Nashewa, Hachimpachou, chauffeur à ma du Tiro, et bien sûr, de Sénégal, Sivan, pour chauffeur à ma heure, moi, tu vas à Sivan, ou à Rézao, Ferreto, qui est bon, Ferreto, chauffeur à ma du Héa, Madame Soukou, Chesa. Yes, so the Sode Karna was Soferama. He also said, Papa, he also said, Soferama, who said, Baleo, Kokuangu, Koko Ayman, Polio Masadi, Tutamania, Parapunda Hafun Jemaidu. Est-ce que c'est le jeu? Si vous êtes là, s'il te plaît. Nous sommes là pour vous projeter. Nous sommes là pour vous projeter. Léger. Yes, c'est le soude. Voici ma nom à dit Titi. Gassiban, Waza, Tirohe. Yes, c'est le soude. Ça, c'est le Havan déjà. Si des mahalas iri wa dine ya leo la force ni semte watu pe parpa bolio sa maulida
gari mjimizani osu wa leo Bapatiso Bapatiso Mzo undre niye sode sode Imamba ni ukana Upapa kawenda hu Mato Upapa Bapatiko minye tarabu inu hau Ushofe, iha Awom, nasumema atamagwe mwanadimu Kaniga mzambo Bezini hoza ho La haka ero ho